Hapo zamani, chini ya mawimbi ya bluu ya bahari ya Hindi, kulikuwa na ufalme wa ajabu wa viumbe vya baharini. Mfalme wao aliongoza kwa hekima na alikuwa na binti mmoja, Zahara, samaki mwanamke mzuri kuliko marjani yote ya baharini. Zahara alikuwa na mkia wa fedha unang'aa kama nyota, nywele nyeusi ndefu kama mawimbi ya usiku na sauti ya kuimba iliyoweza kutuliza dhoruba. Lakini tofauti na samaki wanawake wenzake, Zahara alikuwa na upendeleo wa ajabu. Alikuwa akipenda kwenda juu, karibu na uso wa bahari, kuangalia dunia ya juu. "Binti yangu," baba yake alimwonya, "dunia ya juu ni hatari. Binadamu ni wawindaji. Wanakamata ndugu zetu katika nyavu, wanachukua kila kitu cha thamani kutoka baharini." Lakini Zahara hakusikiliza. Kila jioni aliogelea juu, kichwa chake akikitoa nje ya maji, akiangalia pwani. Siku moja, dhoruba kubwa ilipiga. Zahara alisikia kilio cha mtu kutoka juu. Mashua ilikuwa ikizama na mwanamume mmoja alijitahidi kuogelea, lakini mawimbi yalikuwa na nguvu mno. Bila kufikiri, Zahara aliogelea haraka, akamshika mwanamume huyo, akamwokoa. Alimpeleka pwani, akamweka kwenye mchanga chini ya mti wa mnazi. Alipoangalia uso wake, moyo wa Zahara uliruka. Mwanamume huyu, Hamisi, alikuwa na sura ya wema, hata akiwa amelala. Zahara alimgusa uso kwa upole, kisha alirudi baharini haraka kabla hajaamka. Lakini Hamisi alimsikia. Kabla macho yake hayajafunguka kabisa, alisikia sauti ya kuimba. Sauti nzuri kuliko yoyote aliyowahi kusikia. Alipoangalia, aliona kivili cha samaki mwanamke kikizama majini. "Nani aliniokoa?" aliuliza, lakini hakuna aliyejibu. Tangu siku hiyo, Hamisi alirudi pwani kila siku. Alikaa kwenye miamba, akiangalia bahari, akisubiri kuona tena aliyomwokoa. Aliendelea kufanya kazi yake ya uvuvi, lakini moyo wake ulikuwa umebaki baharini. Na Zahara, yeye pia alirudi. Alijificha nyuma ya miamba ya baharini, akimtazama Hamisi. Alimsikiliza akiongea na watu wengine, akimwona akicheka, akihuzunika. Alipenda kila kitu, jinsi alivyokuwa mzuri na watu wake, jinsi alivyoheshimu bahari, jinsi alivyoimba nyimbo za uvuvi wakati wa kazi. "Ninatamani kuwa naye kwenye maisha yangu," Zahara alisema kwa sauti ya chini kwa rafiki yake, papa mdogo aitwaye Shani. "Lakini wewe ni wa baharini, yeye ni wa nchi kavu," Shani alisema. "Hamwezi kuwa pamoja." "Kuna njia," Zahara alisisitiza. "Lazima kuwe na njia." Zahara alisikia hadithi za Mama Pweza, mchawi mzee wa sehemu za giza za baharini. Viumbe wengi walimwogopa, lakini Zahara alikuwa tayari kufanya lolote. Aliogelea kwa siku 3 mpaka kwenye pango la giza ambapo Mama Pweza aliishi, katikati ya mifupa ya marikebu zilizozama. "Aha!" Mama Pweza alisema kwa sauti ya kubweta. "Samaki mwanamke mdogo anayetaka miguu. Nimesikia hadithi hii mara 1000. Tafadhali," Zahara aliomba. "Ninampenda binadamu. Nataka kuwa pamoja naye." "Bei ni kubwa," Mama Pweza alisema. "Nitakupa miguu kwa siku 3. Kama atakuelewa na akikubusu kwa upendo wa kweli kabla jua la 3 kuchwea, utabaki binadamu milele. Lakini kama hatakupenda, utageuka kuwa povu la bahari." "Bei gani?" Zahara aliuliza. "Sauti yako ya kuimba." Zahara alifungua kinywa, akatoa sauti yake, kitu alichokipenda zaidi baada ya upendo wake kwa Hamisi. Mama Pweza alinyakua sauti hiyo katika chupa, akampa dawa ya kunywa. Zahara aliogelea juu. Maumivu makali yalimpiga, mkia wake ukigawanyika kuwa miguu miwili.
Alipumua hewa kwa mara ya kwanza. Iliumiza, lakini ilikuwa tamu. Hamisi alimuona pwani asubuhi hiyo. Mwanamke mzuri akiwa amelala kwenye mchanga, maji yakimsogeza miguu. Hakuwa na mavazi, ila shanga za baharini zilizopamba mwili wake. Wewe ndiye! Hamisi alipiga kelele. Wewe ndiye uniyeniokoa! Zahara alifungua kinywa, lakini hakuna sauti iliyotoka. Alishangaa na kuanza kulia bila sauti. Hamisi alimchukua, akampeleka nyumbani kwake, akampa mavazi na chakula. Kila siku alimwangalia kwa mapenzi, lakini alikuwa na wasiwasi. Kwa nini hakusema neno? Zahara alijaribu kuelezea kwa ishara, kwa macho, kwa kugusa, lakini Hamisi hakuelewa. Yeye alimtunza kama dada, kama rafiki, lakini si kama mpenzi. Siku ya 3 ilifika. Jua lilikuwa linachomoza na Zahara hakupata busu kutoka kwa Hamisi. Alikuwa amelala, akimwangalia kwa huzuni. Ninatamani nijue wewe ni nani, Hamisi alisema. Hamisi hakusema nakupenda. Zahara alimdusa uso, machozi yakitoka. Hakuweza kusema nakupenda pia. Jua lilichomoza, mwili wa Zahara ulianza kubadilika kuwa povu. Miguu yake ilikuwa inageuka kuwa mawimbi, mikono yake ikaanza kupotea. La! Hamisi alipiga kelele, akimshika. Usiniache! Katika sekunde za mwisho, Hamisi alimbusu. Busu la upendo wa kweli, la huzuni, la kutaka kumuaga. Lakini ilikuwa ni sekunde moja tu ya kuchelewa. Zahara aligeuka kuwa povu jeupe, akapeperushwa na upepo wa asubuhi. Lakini kabla hajapotea kabisa, aligusa moyo wa Hamisi. Akamwachia kumbukumbu za sauti yake ya kuimba, kumbukumbu za upendo wao. Watu wa pwani wanasema kwamba Hamisi hakuoa kamwe. Kila jioni alikaa pwani, akiimba nyimbo ambazo hazikuwa zake, nyimbo za baharini zenye sauti ya mwanamke ampendaye. Na wanasema kwamba wakati wa usiku wa manane unaweza kusikia jibu kutoka baharini, sauti ya mwanamke anayeimba upendo ambao haukuwahi kutimia, lakini pia haujafa upendo kamwe. Kwa sababu upendo wa kweli haudumu katika mwili tu, hudumu katika kumbukumbu, katika nyimbo na katika mawimbi ya bahari yanayoendelea kupiga pwani milele. Mwisho wa hadithi. Wahenga husema, upendo wenye dhambi si upendo ulioangamia, bali ni upendo uliobadilika kuwa kitu kingine. Kumbukumbu, nyimbo au mawimbi ya bahari yanayoendelea kusukuma. Tusubiri sehemu ya pili. Je, Mama Pweza atamrudisha Zahara? The depths awaken.